She is young, beautiful, and full of dreams, but her world is crumbling. She just learned that she is HIV positive. Maria pole, tulia, najua si poa vile wewe jamaa umefanyia. She thinks her world has come to an abrupt end. Tulia, Maria. Si jambo rahisi, mtatuliaje? Niko na ukimwi. Tulia, Maria. Kuko na virusi si mwisho wa maisha. Mamangu aliniacha nikiwa mdogo. Tulia, Maria. Si mwisho wa maisha. Kama ni janga la ukimwi nilifanya aage dunia. Tulia. Nimejua sasa hivi. Inauma sana. Tulia, Maria. Kwetu maskini wa yaya. Tulia. Najua ni kama mfu. Niko na ukimwi. Pole, niko na wewe. Siwezi kuacha. Yuko ndani yangu itatokaje tu kinyamia pole. Itanisaidia. Pole Maria, tulia. Kuna cha kusoma. Tulia. Kuna cha kusoma. Masomo ni muhimu. Haina umuhimu wote nikiwa hivi. Lala niache. Maria. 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 The drama, the tears, the hope and joy. Coming soon.